Sele, Sele. Mbona unakuja bila kunipigia simu? Mimi napiga simu yako nasikia na Marija. Sasa simu ikikwambia busy, lazima ukuje paka mahali peniko. Eh, lazima mimi nakuja juu nakuja kwangu. Anakona busy na hapa ni kwangu mimi nakuja. Nakuja leo, nakuja kesho, nakuja hiyo siku nyingine, hiyo kesho nyingine. Selea. Eh. Inatakana ujue wewe ukienda nyumbani, sisi wazetu kibaki hapa town. Paka lazima tukue na spare parts. Body maintenance. Na hawa ni body maintenance wangu. So wewe inatakana ile siku unakuja unaniambia. At least nafagia kwamba na watoa. Sio unakuja unawakuta hapa. Mimi ni man of action. Mzee wa kofia. Chairman na matanga na makumbusho. Kulingana na vile mlikuwa mmeniambia saa zile, na nimekaa hapa na nikafikiria na nikaona tu a real picture vile itakuwa. Saa hizi nimeamua hivi. Shifra baby, nataka nikutengenezee nyumba this side. Alta akoya nikutengenezee hapo upande huu. Na zote zinakuwa the same. Lakini gate mtakuwa mnatumia moja. Oh my days. Rudia tena hiyo what? Oh my days. Na wewe? Oh my days. Oh. Mnafanya tu rap na relax ndani ya mwili. Baka za zingine body yangu inakaa ni kama sina roho. Ile kitu nitafanya wacha niingie ndani sasa niwalete title deed. Yes. Really so Ophia. Mimi ni man of words. Man of my words. Yes. Usikaie, oh my days. Akishifra simu za kufia siku hizi ameweza. Na ndio maana nampenda tu. Nampiga mabusu mabusu. Yeah. Hey. Just imagine at sasa wewe na mimi tuko na title deed za nyumba zetu. Zile mabati sisi tatukoma. Sikiza tu Shifra baby. Alta title deed. Nakwambia wale watu wa mabati watatukoma na venye huwa anatuongea. Kwanza wale kina nani wanakamu wanakuja kuharibu maneno. Ukiateka anakuanga na maishu ishu. Alta, nawacha nikwambie ukiona tu kiateka kuna mwanamke jua kumeharibika. Isipoje na mipango mingine ya kando. Hawa ni kina nani? Oh, huyu. Eh. Hawa ni wale wasichana wenye wanakuanga kwa ndege. Unajua siku hizi wakati nitoka kule Western kuishi yero. Kuna stage ya ndege. Inaitwa e-country pass. Iko na ndege. Lakini anaroga na ndege. Akona country pass. Inaitwa country pass. Hiyo stage ya ndege. Inaitwa country. Hiyo airport. Oh. Alafu nikikuja kwa hiyo ndege hawa ndio wanakuanga ndani. Wanakuanga wanafanya kazi ya maintenance. Wanashikanga wasee wana maintain kitanda. Sasa hii ndio kasi yao. Anashika msee ana maintain ana maintainer. Ana maintain kitambi. Nini naitwa maintainer? Maintainer kitambi. Kitambi yani kupapasa kitanda. Ana babasa? Eh. Oh. Sile kwini wenye wanakuwa kwa ndeke bwana. Sile kwini. Wala anakuwa sile kwini. Sile kwini ya huko ndani. Eh, ya ndeke sasa. Ndani. Oh. Sasa ndio hapo sasa unaona live hapa. Na msee anajua naenda na ndege. Mimi hapana niambia naenda na ndege. Mimi napiga simu anasema ako busy. Ako busy. Anapiga simu hapana chukua na ako busy. Ako busy. Sio busy, anasafiri. Unaona amekuja na watu wa ndege. Ndio hawa na ndege. Na ndege ndio ako busy. Oh, anaitwa nani? Huyu, anaitwa Shifra baby. Hey, excuse me. Si Shifra, ni Shifra baby. Unasikia mami? Naitwa Shifra. Sasa hiyo. Mimi naitwa Walter. Excuse me. Oh my days. Nani anaitwa Walter wewe? Mimi siitwi Walter mami, naitwa Alta. Thank you. Anaitwa Alta. Walter. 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 Eh, anaitwa Walter. Na huyu anaitwa baby. Shifra baby. Sufura. Shifra baby. Sufura baby. Oh, wasichana. Yes. Wewe unafanya kazi gani unajipaka vumbi? Hey mami, hizi vumbi tunaslay na hii makeup, umenielewa? Hii ndio soko na hii ndio ofisi. Hebu mwambie. Mami, acha nikwambie. You know, wewe ni venye umetoka Osha Ghost, ni Osha kama ni mashamba, I don't care. So, asiyati anajipaka vumbi ni makeup na vitu kama hizi inafaa uslay all the time. You see me, I have my phone. This is my office. That is her office, you understand? So, hizi issues sijui vumbi, sijui nini, itabidi umekome hapo mami. Can you ask any other important question, please? Mbona bana kuwa na nguo wa wasichana? Na anafanya nini kwangu?
Unajua bila wako hivi sasa hawa ndio wana maintain hii muji. Mimi naakuja kurafura mse. Mimi napiga simu ya mse anasema aji ako busy. Anapiga tena anasema ako mureja. Sijui nani huo msichana ako ndani anasema aje. Sasa anarafura yeye na anakuja kwangu. Eh? Anakuja kwangu hapa naona yeye. Akisema ako busy hapa kwa hapa ako busy. Unaona hii ako busy. Saa hizi ni kama uko nyumba. Hey, don't worry about that. Mzee wako Fia ameenda kutafuta title deed. Na hizo issues zako sijui na ongea sijui be serious sijui nini. I can't understand any single thing that you're trying to say, mommy. You see the way we are here, tumekuja ku party, tumekuja ku have fun, tumekuja ku eat and drink. Eh, abana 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 rema right road. You know, right road. Abana bena right road. Na kuongelesha mami ngoja ni kwa. Analelea wewe raro. Ehe. Analerea yeye raro le. Si yeye, sisi wote, sisi wote. Analerea yore. Bila mimi naona hapa ni kama hata kuuza serikali. Mama mkona yeye. Wewe kuja kama mtu akopea naenda wapi wewe? Hapa lera hiyo, lera hiyo, lera hiyo. Wanataka kupeana raro la yani. Hii ni raro yangu ya waroro. Wewe, unataka kupeana title laje? Title ni yangu Alta Shifra. Sele. Mbona unakuja bila kunipigia simu? Mimi napiga simu yako nasikia na Marija. Sasa simu ikikwambia busy, lazima ukuje paka mahali peniko. Eh, lazima mimi nakuja juu nakuja kwangu. Anakona busy na hapa ni kwangu mimi nakuja. Nakuja leo, nakuja kesho, nakuja hiyo siku nyingine, hiyo kesho nyingine. Sele. Eh. Inatakana ujue wewe ukienda nyumbani, sisi wazetu kibaki hapa town. Paka lazima tukue na spare part. Body maintenance. Na hawa ni body maintenance wangu. So wewe utakana ile siku unakuja unaniambia. At least nafagia kwamba na watoa. Sio unakuja unawakuta hapa. Eh? Alafu kenye menilera ya maana, wewe uko na tabia mbaya sana wewe. Wewe anakujenga nyumbani miaka unakaa miaka unaniweka mimba unaenda umiaka radhi. Ule mdoro mimba yenye niwekea saa hii ako miaka radhi. Wewe hapana jua yeye. Eh? Saa hii kitu ya maana menilera hapa hapana mimba. Mimi nakuja kuambia wewe, ngombe meroroka imeenda Tanganyika. Na mimi habana fuara, na kuna waroro kwa nyumba, na habana fuara, mimi ni kuna mroro mdogo. Eh? Wacha ni kuulize hivi. Ngombe ikipotea. Mimi nitoke hapa nyeni kuja baka sambu. Habana kwa na adabu, habana fuga suwali. Alafu, na hawa rena nani, nani hawa habana kuwa na nguo. Ile kitu mtafanya selai tafadhali ile kitu endeni mkae kwa hii nyumba ya kiate. Kiate wale kwa ndio yako kwanza kiate kama gani? Sisi tunaomba kama na kwa nyumba ya kiate kama mzee wako Fia. Like oh my days, wewe tumebadia usiga wewe. Unaona bibi amekuja? Hakuna sasa kama bibi amekuwa. Ulikuwa tupampa hapa sijui nini, matitles zile, sijui nini, madawa tengea ma nyumba. Sasa hivi wewe ni mtu kusoma kitu kwa nyumba ya kiate. Tunaongea ni na kiate yani Alta. Chukua hiyo title deed. Wewe mzee wako Fia. Za Kofia. Bibi akiwa inatakana msikie. Okay, ile kitu tutafanya ni I know what I'm doing. Eh, unasikia? Sikiza nikwambie one thing. Usinipatie pressure please. Don't. Okay. Don't dare. Usinipatie pressure mzee wa Kofia. Nimekuwa nikirelax na tulia na nifanya mzinga because I know what we can do and what you can do. Sasa hatutoki. Kwanza fair, uba utalipa. Utalipa mzee wa Kofia. Unasikia? Kama si hivyo, huyu na mke wake tumchukua na tukaitie polisi. Yeah. Mnakuna kisa you give us the title deed 200 to your pole. Achagua mbili, chagua. Ngoja kwanza acha niulize. Hii shetani imetoka wapi? Nyinyi kwa room mlikuwa mnanipembeleza vizuri, tunamalizana vizuri. Wewe wani kama umetibua mwenyewe, umetibua mwenyewe mzee wa Kofia. Sasa hapa utalipa. Yeah. And that was them. That was them before she came. Where's ya? Yeah. Kama ungekuwa una haja na sisi like slave. You know you have to behave, eh? Kama ungekuwa na haja na sisi, ungemwambia ama ungemfuata yeye instead ya kum
kuona yeye unatuaibisha mbele yake. What are you trying to show me, caretaker? Caretaker, caretaker. Na wewe bado uko tu hapa. Ladies, ladies, please. Chukua your lead. You know what? Unajua mza kofia takurudia. Twende. Please. You are playing with fire. Walter. Don't touch me. You are playing with fire. Wewe, utuwata kutufuata. Baba. Anakwenda. You are playing with